nikawachukua watoto wenye walikuwa wadogo ndani nikawapeleka nje nikawatoa kwa nyumba ndani kwanza kuokoa vitu vyenye walikuwa ndani kidogo kwa nyuma lakini vitu vingine viliungua lakini licha hayo niliokoa watoto wenye walikuwa ndani ya nyumba nikaenda nao nje watoto nikapiga nduru watu wenye walikuwa karibu wakajaribu kusaidia licha ya kusaidia moto ilikuwa imeshika nyumba kila kitu kaungua ndani ilikuwa ndani ya nyumba.